Kuna watu wako hapa, Amen, ambao kitabu chao bado hakijaandikwa. Hakijaandikwa kwa sababu gani? Sawa. Hawaja download kujua kwamba Mungu ndio aliwaandikia nini kabla hawajaja dunia. Kabisa, kabisa, kabisa. Mungu alishashika kalamu, Kumbe akakuandikia vile utakavyokuwa duniani. Amina. Yes. Yes. Hatima yako ilishachorwa na Mungu tayari kwenye kitabu. Kumbe Duniani kuna baba wa uongo, wapo. kuna nabii wa uongo, Oh yes. kuna makristo wa uongo, wapo, na kuna mpinga Kristo. Kumbe Mpinga Kristo yes, amebeba mamlaka ya machinjo. Wanyama wote duniani, sawa, ambao kazi yao ni kula damu mbichi ama kula wanyama wenzao, yes, wamesimamia yes, agano la mpinga Kristo. kabisa, kabisa. Kufuatana na Ufunuo sura ya 13 na mstari wa kwanza, ukisoma pale, Amen, unaona wale wanyama hatari ndio unaowajua duniani. Oh yes. Na wale viumbe hatari unaowajua poreni, nyoka, Ndio Shetani amewapa mamlaka. Yes, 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 yes. Shetani amewapa mamlaka. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 13 na mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu. Soma. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10. Mnyama anatokea wapi? Baharini. Na vichwa 7. Mwenye pembe 10 na vichwa 7. Yes. Na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Anavyo vilemba 10. Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Amebeba majina ya makufuru. Mstari wa pili. Mnyama huyo Hapo amebeba majina ya nini? Makufuru. Ya makufuru. Mnyama. Endelea. Mstari wa pili. Ndio. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui. Chui ni kati ya wanyama wanaokula damu. Wana survive kwa kula damu. Amen. Na nyama. Yes. Mbichi kabisa, fresh. Kabisa, kabisa, kabisa. Yes. Ni kati ya wanyama hatari wanaotishia makundi yote ya wanyama porini. Kabisa, kabisa, kabisa. Na si makundi tu ya wanyama porini, sawa, hata mwanadamu. Ndio Anatafuta kiumbe kilicho active. Hali majani, sawa, hali matunda, Amen, yale ya miti, Amen. Anakula viumbe wanaoonekana wana uhai, wanadamu. Ndio wanapumua, yes, wanaishi. Apo. Ikiwa ni pamoja na mwanadamu. Hapo. Yaani ukilogwa ukakatisha porini mahali chui walipo, yes, unageuka kuwa kitoweo. Ndio. Utaita mjomba, utaita shangazi, utaita bibi, utaita babu, hawezi kutokea pale. Yule jamaa akikukuta anakuhesabu kama kitoweo. Yes. Anakuhesabu kama chakula. Kabisa, kabisa. Piga kelele, sema sio mimi. Haleluya. Yes. Amina. Sio wewe. Auoti ndoto za kufukuzwa? Tunaota. Na wanyama wakali tunaota. Nyoka ni mara ngapi umemwona? Mara nyingi sana. Yes. Yes. Simba ni mara ngapi umemwona? Mara nyingi ndo kama vile anawinda. Na unapita kwa wasiwasi kwa sababu ya hofu ya simba. Ndio. Na chui. Oh yes. Kwenye maisha yao. Kabisa, kabisa. Kwa sababu hawa ndio ambao waliobeba agano. Kumbe la kutoa kafara. Yes. Mpinga Kristo. Amen. Ndiko nguvu zake zilipo. Hapo, yes. Anafanya kazi yake. Amen. Kwa kutishia watu. Vitisho. Yes. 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 Huyo ni chui wa kwanza. Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Dubu naye ni miongoni mwa wanyama wenye nguvu. Ambao wanakula pia damu. Oh yes. Na nyama. Amen. Fresh. Amen. Wauaji. Yes. Sema wauaji. Wauaji. Piga kelele, sema wauaji.
kwani Ibilisi si ndiye muuaji tokea mwanzo? Yesu asema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Yes. Kwa sababu yeye alikuwa muuaji tokea mwanzo. Amina. Endelea. Na kinywa chake kama kinywa cha simba. Kinywa cha nini? Cha simba. Yes. Simba naye ni mnyama ambaye anayetishia uhai wa viumbe. Yes. Porini. Oh yes. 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 Shetani naye kama simba angurumaye, anatafuta mtu ili afanye nini? Ameze. Ndivyo maandiko yanavyosema. Yes. Yes. Endelea kusoma. Yule joka akampa nguvu zake. Sasa joka ndiye anayetumia mfumo wa wanyama wa porini ambao wanakula watu. Yes. Wanakula wanyama wenzao. Yes. Wakikutana na kondoo wanamla. Amen. Wakikutana na ng'ombe wanamla. Oh yes. Wakikutana na wanyama wale makundi mbalimbali, mbuzi wanakula. Manake hakuna kiumbe miongoni mwa wanyama hawa ambao kina usalama mbele ya simba, mbele ya dubu, mbele ya chui. Kabisa. Nyoka anatengeneza mfumo wake. Oh yes. Yes. Anasema akampa yule nyoka. Amen. Akampa yule mnyama nguvu zake. Akampa na kiti chake cha enzi. Oh yes. Yes. Na uwezo mwingi. Endelea. Na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Hebu sema uwezo mwingi. Uwezo mwingi. Tunapozungumzia uwezo sio wa kawaida. Kumbe. Ni uwezo wa aina nyingi. Uwezo wa kufanya mambo. Manake mfadhili wa simba, amen, chui, yes, dubu, ni joka. Kumbe. Joka mkubwa, yes, mwekundu mwenye vichwa 7 na pembe ngapi? Pembe 10. Amina. Au niitikie, lazima utakuwa na matatizo. Amen. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Huyu ndio mdhamini wao. Kila vita ndio unayoipitia kwenye maisha yoyote, wako wadhamini wa hiyo vita. Kumbe. Kuna wadhamini. Unaona watu wanatumia nguvu nyingi kupambana na wewe. Ndio. Kuna wafadhili. Wako nyuma yao. Mdhamini manake ni joka. Wafadhili, yes, ni fedha. Kumbe. Gharama. Kama kuna tukio linatakiwa lifanyike, yes, mahali linahitaji vyombo vya habari, sisi tuta finance. Wachafue kila mahali, wahakikishe kwamba mambo yanavurugika. Au niitikie, lazima utakuwa na matatizo. Amina. Hapo sasa kwa wafadhili hapo ni fedha. Mdhamini, yes, ni agano. Kumbe. Ni agano la damu. Yes. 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 Kwamba kufa, yes, na kupona, mimi niko pamoja na wewe. Damu. Mfadhili akikupa pesa yake ikiisha, agano linayo, makubaliano yanaweza kaisha, ila mdhamini yuko tayari kufa kabisa. Kwa ajili yako. Agano. Sema amina ya Rabi. Amina. Yuko nyuma anatengeneza matukio. Ndio. Alafu anatanguliza watu, yeye yuko nyuma. Ametulia. Oh yes. Bwana Yesu asaidie sana. Amina sana. Ninaamuru wadhamini wote wa matatizo ulionayo. Wote. Ninaamuru wafadhili wote wa mateso ulionayo. Wote. Leo kaje usema wapigwe na kufa. Leo tunataka tumshughulikie mdhamini na mfadhili wa mapambano. Tangazo. Tutakapokwenda kumshusha kwenye mto wa moto, ashushwe na asiinuke tena. Unajiuliza, huyu mtu kiburi anapata wapi? Huyu mtu fedha anapata wapi? Wako wadhamini ndio wanampa kiburi. Wapo wafadhili ndio wanampa fedha. Haleluya. Amina. Wafadhili ni akina nani? Wafadhili wa vita isiyokuwa na kikomo. Nani hao? Wafadhili wa mapambano yasiyokuwa na mwisho. Wakina nani? Leo kaje usema wazamishwe leo. Mnyama huyu anatokea wapi? Baharini. Baharini. Haleluya. Amina.
Anatokea wapi? Majini. Na sisi tunamrudisha kwenye himaya yake kule. Sema amina ya radi. Amina. Piga kelele, sema hata inuka tena. Hata inuka tena.